Labda nikueleze uraia wa tajinisi ambao unaosemea ambao wanapewa wageni ambao wameishi hapa kwa mujibu wa sheria and then wakapewa. Labda niseme mgeni yoyote ambaye anaweza kuomba uraia wa Tanzania na kupewa, kwanza lazima awe na umri wa miaka 18 na kuendelea, na mtu huyo awe na akili timamu, na wakati wa kuomba iwe ni kwa hiari yake wakati anaomba huo uraia. Na kuna vigezo ambavyo anatakiwa awe amevizingatia. Cha kwanza, mtu huyu lazima awe ameishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 10. Na katika hicho kipindi cha miaka 10, ukijumlisha zile siku ambazo ameishi hapa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ziwe sipungue miaka 7 mfululizo. Na wakati wa kuwasilisha maombi, kama sasa ndio anataka kuwasilisha maombi, kipindi cha miezi 12 asiwe ametoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, and then ndio anawasilisha maombi. Kwa mfano, sasa hivi una nia ya kuwasilisha ombi. Hii ni February. Na maana kuanzia February mpaka February mwakani usio umetoka, alafu ndio anawasilisha ombi. Ndio sheria inavyosema. Na mtu huyu lazima awe anajua Kiswahili au Kiingereza, awe na tabia njema, awe anachangia na kuendelea kuchangia katika masuala ya kisayansi, kiuchumi, kitamaduni na kijamii. Na mtu huyu awe anaishi kihalali, kwa sababu wakati wa kuwasilisha ombi lako tutaangalia ule vibali vyako, kama je ulikuwa unaishi kihalali hapa. Na basi akipewa akusudiwe kuishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa anaanzaje mchakato wa kuomba uraia? Mtu huyu atachukua fomu katika ofisi yote ya uhamiaji. Akishachukua fomu anaijaza. Kama ni mwekezaji, kama ni mwajiriwa, atajaza na ataambatanisha viambato vyake vyote, ikiwa pamoja na vibali vyake ambavyo vinaonyesha kwamba yeye ni mkazi wa hapa na anaishi kihalali. Basi akishambatanisha, maombi yake yanaanzia kwenye kata anayoishi, kwa sababu kule kwenye kata ndiko wanakomfahamu. Kwa hiyo kule atajadiliwa na ile kamati ya ulinzi wa usalama ya kata, na pia kule huwa kuna afisa uhamiaji ambaye huwa ni mjumbe. Na baada ya kujadiliwa na ile kamati ya ulinzi na usalama ya kata, yale maombi yatawasilishwa katika ngazi ya wilaya. Kule katika ngazi ya wilaya, ambaye mwenyekiti katika kamati ya usalama ni mkuu wa wilaya. Katibu ni afisa wa uhamiaji. Kwa hiyo pale atatakiwa kulipa ada ya awali. Ada ya uraia wa Tanzania ni $5,000. Kwa hiyo atalipia ile $1,500. Atajitangaza kwenye magazeti, moja la Kiingereza, moja la Kiswahili, nayosoma yanasoma bara na Zanzibar, sio gazeti la udaku. Na pia atachukuliwa alama za vidole kuangalia kama ana makosa yote ya kijinai ambayo atachukuliwa na polisi. Na baada ya hapo atahojiwa kuhusiana na nia yake ya kuomba uraia. Na lengo la pia kutangaza kwenye magazeti ni kutoa nafasi pia kwa wananchi kuweza kutoa maoni yao. Endapo kama mtu huyu wanamfahamu ni mtu mzuri au ni mhalifu, basi taarifa zinatolewa katika ofisi hizo za uhamiaji, ambayo itawekwa katika mapendekezo yake kwenye ile ombi lake. Na baada ya kukamilisha katika ngazi ya wilaya, ombi lake litakwenda katika ngazi ya mkoa, ambapo mwenyekiti kule ni mkuu wa mkoa, katibu ni afisa wa uhamiaji. Na pale ombi lake pia litapitiwa na mwombaji atahojiwa. Na baada ya hapo ombi lake litawasilishwa katika ofisi ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji. Kamishna Jenerali wa Uhamiaji yeye atapitia yale maoni yaliyotolewa na kamati ya ulinzi wa usalama ya kata, wilaya, mkoa, na yeye ataangalia kama yule mtu amekamilisha vigezo vyote ambavyo litakiwa kuwa navyo, taratibu zimefuata, sheria zimefuatwa, basi na yeye anatoa na mapendekezo yake kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, ambaye ndio mwenye mamlaka ya kumpa au kutokumpa mtu uraia yeyote ambaye ameomba. Kwa hiyo baada ya kuwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri tuseme kwamba amempatia uraia, basi yule mwombaji atajulishwa kwa barua. Endapo amekataliwa ombi lake, naye atajulishwa vivyo hivyo. Na tuseme kwa mfano ombi lake limekubaliwa, atajulishwa kwa barua. Baada ya kujulishwa, atatakiwa kuukana ule uraia wa nchi yake ya asili.
Baada ya kukana ule uraia, atatuletea ile hati ya kukana uraia, alafu ndipo ataandikiwa cheti cha uraia ambacho ni cha tajinisi. Kwa hiyo kwa kifupi, huo ndo mchakato ambayo mgeni yeyote ambaye anaweza kuomba uraia Tanzania na kuomba na kupata. Na pia wapo wanawake ambao wanaolewa na raia. Wanawake wanaolewa na raia, sheria inasema wakati wa uhai wa ndoa yao yule mwanamke anaweza kuomba uraia na kupewa. Kwa hiyo mchakato wake hauanzi kama huu nilioeleza hapo awali, kwamba yeye atachukua tu fomu katika ofisi yote ya uhamiaji na kujaza na kuwasilisha katika hiyo fomu katika hizo ofisi, and then ile fomu itawasilishwa, maombi yake hayo sasa yatawasilishwa kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji. Cha kwanza anatakiwa awe na kuwepo na ndoa. Lazima kuthibitishwe kwamba kweli ameolewa na raia na wana ndoa halali, na pia lazima kuthibitisha uraia wa mume, na pia huyo mwanamke awe anaishi kihalali hapa nchini, na pia atajitangaza kwenye magazeti. Baada ya hapo, Kamishna Jenerali ya Uhamiaji yeye ataliandikia na kutoa mapendekezo yake kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, na yeye pia anaweza akapewa uraia. Kwa kifupi naweza nikasema hizo ndio taratibu ambazo zinatumika katika kumpatia mgeni uraia.